Mama Asha. Ninataka kuondoa kwako. Kuna dhambi. Moja. Inakuzinga kwa wepesi. Ameshafariki. Ambayo inakufanya usifikie unachokitaka. Ongeza sauti. Kama alichokuambia unamjua au hujui? Amekwambia nani? Nimemuuliza mama Asha. Sikia, kuna mtu nina hasira ya kutabiri leo. Kuna mtu akaenda kwa mshi. Bwana asifiwe. Wewe umepeana nabii fridge. Usipeane nabii mambo anayotabiriga anaambiwa. Bogus. Nikasema okay, na hisi ajali tunatabiri ya nawasiliana na wachawi wafu wanakuja kuniambia. Kwa hiyo nina hasira ya kutabiri mpaka wakaambizane kule. Umelala. Nyoka huyo anakujia mpaka unaanza kugusa sehemu za siri. Kwani si kweli? Hivi vitu ni vya siri sana. Nimelala na wewe. Umeniambia. Ni vitu ambavyo siwezi hata kuvisema kwa nguvu. Kwa nini mnaongea? Watu wanaongeaga vitu ambavyo hatajieleweki. Nabii anaambiwa. Biblia ndio anaambiwa. Sio mimi. Sasa hapa nataka kuondoa roho inayomzuilia kuolewa. Nisipoondoa hii roho, hawezi kuolewa. Na ninaonyesha Mungu ni kwa nini. Naambiwa kwa mganga. Ulipoenda kwa mganga, unatafuta mume wa maisha. Kwa hiyo si kweli. Kwa hiyo si kweli. Sasa, ninapoona hii snake spirit, kwa nini inajigeuza? Kwa nini inajigeuza? Ni kumtesa huyu dada. Ni kufanyaje? Kumtesa maisha yake. Simamisha juu. Sema baba
kama Mungu yuko mbinguni anacheka afa anaangalia nani anafunga kwao. Yeye natamani nirushie mkutu. Ah, hapa nimejua. Sema warogi wote. Warogi wote. Afungua rakasana.